بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ المصنف رحمه الله: وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. الواجب بالقسامة، لكو الواجب قد القسامة تقوتك masala nayo tunaendelea ya kiapo. Mtu amekula kiapo kwamba mke wake ameuawa. Sasa akishakula kiapo, nini kinachofuatia baada hapo? Ndio maneno yetu haya leo, alwajibu bilqasama, ni mwenye kupasa kwa kiapo ndio kwa na wajibu, manake addia ala almudda alayhi fil amdi, ni kutolewa dia kwa yule ambaye aliyeshtakiwa na ameua kwa maksudi. Dia litakuwa ni juu yake. Ikiwa kaua kwa maksudi, atatoa ngamia 140 wenye mimba, 30 tembe, yani hika wale tayari kupandwa, 30 makoo wale ambao washawahi kupandwa, jumla itakuwa ni 100 ikiwa kaua kwa maksudi. Wa ala aqilatihi fi ghairihi, na dia litatolewa na jamaa zake ikiwa kaua kwa shibhu amdi au kwa khata. Na madia yako nyuma huko maelezo, tukiarudia tena hapa tutachukua wakati. Naam, nambari moja anasema, aliposema adiyatu ala almudda alayhi fil amdi wa laysa fi huna qawl li qawlihi sallallahu alayhi wasallam, wala hapatakuwa na kisasi. Ikija kesi kama hii, mwenye kushtaki akala kiapo akaja na alama zake na ushahidi wake kwamba mtu wake ameuawa, akala kiapo 50 viapo vile, na viapo inakuwa ni vizito. Kama mtu kusema wallahi alladhi la ilaha illa huwa alim alghaibi wa shahada arrahmani arrahim aljabbari alqahari, yote maneno mazito mazito hayo, ndio kiapo kizito hicho. Moja hiyo basi, anarudi tena kuapa vipi? La wallahu la ilaha illa huwa wallahi alladhi, ipo pakaitia na pahala aliandika naam, iko mbele huko. Basi akishakula kiapo aliyeshtaki, hapatakuwa na kisasi, itatolewa dia. Kesi ikija kwa njia namna hii, ndio walaysa fi huna qawlu liqawli sallam, wala hapatakuwa kwa mtu kama huyu aliyeshtakiwa, kisha yule mwenye kushtaki akaja na alama zake na hoja yake na ushahidi wake, na akala kiapo viapo 50 ikisha kuthibiti kama hivi, je, atauawa huyo aliyoshtakiwa? Atauawa, hakuna kisasi, lakini atatolewa adia. Ndio haya basi, adia tu ala almudda alayhi fil amri wa laysa fihi huna qawlu ni qawli sallam, hakuna kwa hapa kisasi kwa neno lake Mtume sallam. Imma an tadu sahibakum au ta'dhanu bihabbi min Allah, imma alibanikwa kesi Mtume sallam akasema, imma mumtolee fidia sahibu yenu huyo, au mtambulisheni, mtangazieni Mwenyezi Mungu vita kabisa, kama hamtaki kutoa dia, kwa sababu ushahidi umekuja umeletwa. Naam, wa ala aqilatihi fi ghairi, na juu ya jamaa zake
ikiwa kaua sio kwa maksudi, yani kaua kwa shibu amri au kaua kwa kosa, kwa kukosea manake, sio kwa maksudi. Wahuwa al-khato wa shibu lambi, hiyo fi ghairi, yani nasema khato, kukosea au shibu lambi. Tushayeleza nyuma nini shibu lambi na nini hiyo khato. Nasema ndani ya sharehi al-wajibu al-qasama adiyatu ala al-muda alayhi fi lambi wa ala akhilati fi ghairi. Asema qad taqaddama al-kalamu ala al-aqila, maneno umetangulia nyuma huko, maneno mengi, maelezo kwa urefu juu ya nani al-aqila. Al-aqila ni wale jamaa zake watu wa karibu, asaba zake. Wadiyatu na dia tukasamu alihim ni mudati 30. Dia sasa nikisha kupasa vipi, nitatolewa tu haraka haraka, tunataka sasa hivi mumlipe mtu wetu. Hugaiwa kwa muda miaka mitatu, imikdari maalumi na al-qadiri, kwa kiwango maalumu kwa ule ambaye anayeweza, tagaiwa kwa muda miaka mitatu. Faidha lam yakun fi al-aqilati qadirun, pakiwa yani nitatolewa dia, nitagaiwa kwa muda miaka mitatu kwa wale ambao wanaweza kulisimamia wale jamaa zake wale. Faidha lam yakun fi al-aqilati qadirun ghayru wahidin, akitokuwa katika wale aqila jamaa zake yule aliyeua kwa njia kwa shibu amri au kwa khata, hakuna mtu mwenye uwezo isipokuwa mtu mmoja tu. Je, atalitoa yeye peke yake dia lile? Wajaba alayhi nasibuhu faqat, imemwajibikia yeye fungu lake. Na walikuwa wako 10, kila mmoja mfano atoe ushuru, basi atatoa ushuru wake tu, atoambia dia lote alibebe, kwa vile wenzake hawezi, yeye ndio mwenye uwezo atoe. Atatoa yeye nasibu fungu lake tu basi. Wala tathbutu al-qasamatu fi al-abid, naam. Alafu anasema wa yaminu qasamatu takunu mughalladha. Yamin hili la kiapo, hili la qasama, hili kula viapo 50. Takunu mughalladhatan, linakuwa ni zito linafanywa. Wa takunu bi asma'illahi, inakuwa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, al-Qahari, al-Jabbari, al-Muntaqim. Al-Qahari maana Mwenyezi Mungu anatendesha nguvu, mwenye kutendesha nguvu, mwenye kutendesha hukumu yake, watu wakipenda wasipende, wakitaka wasitaki, ndio al-Qahar. Al-Jabbari mwenye nguvu, al-Muntaqim mwenye kutesa. Atasema mfano, wallahi al-Azim al-Qahari al-Jabbari al-Muntaqim, yote majina ila akhiri, mpaka mwisho tena, kama alivyosema mwingine Sheikh Ibn Hajar katika kitabu chake cha Tuhfa, sema wallahi alladhi la ilaha illa huwa alim al-ghaibi wa shahada. Naam, kaendelea mbele akasema, kataja na majina mengine. Na watakunu fi jami baada al-asri wala mar'a min an-nas, yani mar'a min an-nas. Na hili yamini hili litakuwa katika msikiti wa Ijumaa, tena baada al-asri. Maana yote hii ndio hiyo kufanywa kwa yamini zito, msikiti wa Ijumaa baada al-asri. Wakati wa al-asri ndio wakati wa ijaba, unategemewa sana wakati wa al-asri siku ya Ijumaa kunyibiwa, yani yote kutishiwa. Takula kiapo huyu jamaa alikwenda kushtaki kwa ushahidi wake, kiapo msikiti Jumaa baada ya asiri, na iko sehemu kama iko ndani ya haram atakwenda haram, kama haram ya Madina, hizo zote sehemu zina uzito. Kila kiapo mwenyewe kwanza atatetemeka, najua mimi niko sehemu nzito hii. Kiapo chake sasa kama kuna uparanganya kwanza kwake tena, takuwa kazi kwake, na watu wapo wengi, watu ndio wanamuona hivi. Na katika tunga viapo vizito ni kama hii na ile liani, ile liani mtu ambaye anasema mkewe kwamba akafanya jambo la uchafu,
au kamletea mtoto ambaye si wake, anafanya liani mtu, basi yale yanakuwa ni mazito. Ni kama mayamini yale nao yanakuwa ni mazito. Haya, hapa ndio tumemaliza kuhusu masala ya kasama ya viapo. Sasa tunaingia katika fasli nyingine ya haddu zina. Naudhu billahi min dhalik. Haddi ya zina, adhabu ya zina, mtu kisha kuzini, nini hukumu yake? Alhaddu lughatan almanu. Alhaddu katika lugha almanu ni kuzuia. Wa shar'an, na katika sharia, uqubatun ni mateso, muqaddaratun yaliyo kadiriwa, wajabat yaliyo pasa, yani yaliyo wajibu, zajran kwa ajili ya kukemea, anirtikabi na kuwacha mtu kuleta au kupandamanisha, ma jambo ambalo yujibu haa, linapasisha hiyo ukuba mateso. Ndiyo maana had. Al-had katika lugha almanu kuzuia, katika sharia ukubatun ni mateso, muqaddaratun mateso yaliyokadiriwa, wajabat yani kutesa ambayo imekadiriwa, wajabat imepasa, zajiran kwa ajili ya kukemea, anitikabi kwa kuacha mtu kuleta au kupandamanisha, mayojibu hapo yale yanopasisha ni mateso. Maana kio kushajua kwamba mtu akifanya zina kama hakuwahi kuoa au kuolewa, hukumu yake atapigwa mboko 100. Na ikiwa mtu kaoa au ameolewa kwa ndoa iliyokuwa halali, imesihi kwa sharti zake na nguzo zake, na akaingia ndani kisha akafanya zina, na wakati alipofanya zina sawa, yumo ndani ya ndoa au yuko nje ya ndoa, kisha achana na mkewe au mke kisha achwa na mume, kisha akafanya zina, naudhu billahi min dhalik, atajua kwamba hukumu yake atapigwa mawe mpaka afi. Sasa katika sharia hii ni mateso ambayo pia yanamzuia mtu, yanamkemea kwamba asija akafanya tendo kama hili. Akifanya anajua kwamba mwisho wake itakuta kumpata hii hadi. Sasa basi, ikiwa katika nchi hakuna sheria hizi, hii sheria hii iko vile vile, haiharibiki, haijatanguliwa. Ni watu tu wenyewe wanaomaleka sheria za kitawahuti, sio za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa haikufanyika hapa hii hukumu hii, naudhu billahi min dhalika, itakuja kufanywa akhera, na akhera itakuwa ni ashadu. Ima mtu awe ametubia, asendo salama yake, kiwa karudi kwa Mungu katubia na Mungu amekubali toba yake, basi minafaizini. Kiwa naendelea na mchezo wake huu, akaja katoka roha kutubia na kusema makosa kama haya, naudhu billahi min dhalik, basi akhera atakutana na hadi ya zina iliyo nzito kuliko hadi ya duniani. Kwa hivyo alhaddu lughatan almanu ni kuzuia, manake limanihi alfahishata, kwa sababu ya kumzuia mtu kwenda kufanya ule uchafu, ndio manake alhaddu. Wa shar'an katika sharia, uqubatun kutesa, muqaddaratun kutesa ambayo ilikuwa imekadiriwa. Namba 2, fa inna sharia, hakika sharia, yani Mwenyezi Mungu ndio mwenye sharia, ndio hakika sana mwenye kuweka sharia, hakika ni Mwenyezi Mungu. Mtume salam ni majazi, basi fa inna sharia, hakika Mwenyezi Mungu ndio kuweka sharia, qaddaraha, amekadiria mateso hayo, fala yuzadu aniha wala yunqasu minha, haizidishwi juu ya hadi hiyo iliyowekwa wala ipunguzwi. Aliyezini hakuoa, hajaolewa, atapigwa mboko 100, hatopigwa 101 wachina mbali na kuzidi, wala hatopigwa 99, bali 100 kamili zikamilike. Na katika akiwa amezini hali ya kuwa ameoa au ameshaolewa na kaingia ndani, kwamba tulivyoeleza, atapigwa mawe. Akitotafuta kitu kingine, bwana, basi apwe kabari mpaka afe, sijui apinywe pinywa gani, safanyaje, kwa njia takfifu, au itafutwe njia iliyokuwa ya ashadu kuliko hiyo aliyoweka Mwenyezi Mungu, pia haitofanywa hii hii, bila kuzidishwa, bila kupunguzwa. Wa kharaja bidhalika at-ta'ziru, imetoka katika hali hii at-ta'zir.
Ta'zir, maanake hii hadi hii hakuna kuzidishwa wala kupunguza, lakini ta'zir, ta'zir maanake mtu ataaziriwa, kuna kosa halina hadi iliyowekewa, maanake huyo atufanya hivi hadi yake ni hivi, halina hadi. Sasa kuna kuaziriwa mtu kafanya mambo ya upuzi, mtu ataangalia yule mwenye kuhukumu, hakim, kadhi, huyu nimfanyie adabu gani nimtie mimi, atamwaziri. Ndio hiyo at-ta'zir. Wa kharaja bidhalika, imetoka hiyo ambayo huwezi kwa kuzidisha na kupunguza. At-ta'zir, at-ta'zir ataangalia, anasema fa innahu uqubatun, hiyo ni kutesa, ghayru muqaddarati ambayo au ghayru muqaddarati, al-mateso aliyokuwa hajakadiriwa, bal mawkulatun ila ra'i al-imami kama yati, bali ni yenye kutegemezwa kwa ra'i ya imamu. Imamu atamtizama huyu, huyu mimi ni mfanyia izara gani huyu, ndete kwa adabu kwa kimemtia mimi, kwa mateso kwa ki. Asa kuna kwa wakati mwingine haibingani, yaneza kwa watu wawili wamefanya makosa, aina kosa moja, lakini huyu mmoja izara yake akifanya jambo fulani, ndio inakuwa adabu kwa ki. Huyu mwingine akifanya kama huyu, hata ashuriki. Kwa hivyo huyu atamtafutia ile kwa anda zaidi, vipi litakuwa ni izara kwa ki. Akifanya jambo fulani, litakuwa ndio izara kaaziriwa, basi anamfanyia hivyo. Ndio anaweza kupanda, anaweza kashuka, ndio katika ta'zir. Na nasema kharaja bidhalika at-ta'zir, imetoka katika hiyo hadi ambayo ni mateso ambayo ya kuzidi, huwezi kuzidisha wala kupunguza. At-ta'zir, at-ta'zir baina uqubatu, ni kutesa ghayru muqaddarati, mateso ambayo ghayru muqaddarati, yasiyokadiriwa, bal mawkulatun ila ra'i al-imam kama yati, bali yenye kutengemezwa kwa ra'i ya imam. Imam ataangalia namna gani yeye atia adabu huyu mtu anataka kumfanyia izara. طيب الزنا نا هي anasema Sheikh, wala yathbutu zina illa bil iqrari, zina haithibiti ila kwa kukiri yule aliyofanya ile zina. Kama wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alijitokeza mwanamke akasema yeye amefanya zina, tutakuja kumweleza mwisho kwa insha Allah taala. Nichukue sasa hadithi tuone ujasiri wa mwanamke namna gani alivyokuwa ametubia na toba yake Mwenyezi Mungu akaikubali. Hasa namna ya kwanza mtu akakiri, akaja na Rasulullah alafu akasema mimi nimefanya zina, basi itasimamishwa hadi kwake, au bi shahadati arba'at shuhud, au zina itathibiti kwa mashahidi wanne, tena thiqati waaminifu, udul waadilifu, wakubaliwa ushahidi wao, tena ru'yati haqiqatin, tena mashahidi hao wanne wamekuja wameona sa hakika, sio kama umeme umebadilishwa katika sehemu nyingine kumekuwa majenereta automatic. Umeme ukizimwa pa, umewezi kama kumetetema kitu hivi. Kamezimwa umeme au kumewezi. Ndo utambu, umeme umezimwa mwana, lakini hapa kuna generator liko automatic. Ukizimwa tu, generator limewaka. Sasa katika kuona, hili tendo hili la zinaa hili, asikia kwa mtu pengine ana makengeza, au macho yake hamsaidii. Nimeona, alafu mara angeuza kauli, lakini sina hakika, atatua mkononi yeye, atatua mkononi yeye, atakula hadi mkathri ya kumsingizia mtu jambo ambalo hana uhakika nalo, hata kama limefanyika kweli, kwa vile wale maneno yake aliyokuja nayo si ya kisawa sawa, atatua mkononi atue mboko, kama ilivyotokea wakati wa Saidna Umar na watu walitua mboko, wale wakati wa Mtume katika hadithul ifki, masahaba ambao wameshirwa pepo,
walipatwa na mtihani ule, kina Miftah, kina nani sijui, waliingia katika ile hadithi lifki iliyopangwa uzushi ule na wanafiki, na aliotawala unafiki ule alikuwa ni Abdullah bin Ubay bin Saluli, mnafiki mkubwa wa wanafiki. Usema kwamba mwana Aisha radhiallahu anha wardhaha kafanya uchafu na yule mtu aliyebaki naye nyuma kule, ambaye yule mtu alikuwa yeye anakaa nyuma msafara kuokota vile vitu ambavyo watu wametupa tupa, anakokota msafara, ukifika huko anawaambia haya, anapoteza vitu vyake. Asa wakati anaondoka akamkuta Bibi Aisha, akamchukua baada ya kumjua huyu Bibi Aisha na katia hijabu yake bila kusema, kwa ufupi akaondoka naye pakazuliwa mambo yaliozuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtakasa ndani ya Qur'ani kwamba bibi maana huyu hakufanya uchafu. Kwa hivyo ushahidi wa sinani mgumu kweli, kila mmoja kwa hiari yake, hakuna kuitana. Watu wakiitana kosa, kila mmoja aone mwenyewe. Ka ru'yati haqiqatan, maana ka ru'yati haqiqatan, kuona ile kwa hakika. Ka ru'yati al-mili fil mukhuni, kama kuona uti ule wa wanda ule, uti wa wanja ule, kijiti cha wanja mbiki natuwa na kitupa. Unaona sasa kijiti chiki na ingina na wanja na kitupa, na sasa nachukua wanja huu. Umeingia na hichi kijiti. Basi mtu one habari hiyo hivi, kama ujiti wa wanja Mtume sana mkapiga mfano hivyo. Au mtu ana, maanake si maskara. Lazima watu wawe, waifahamu vizuri mambo haya. Sasa mambo ya kutamka tamka midomoni ndo hatari kubwa. Kuna watu wanasema sana mambo haya. Jamaa yule bwana zini naye yule, kosa kubwa hilo. Inaitwa al-qadhfu, kumsingizia mtu huna ushahidi nalo. Hujaomona, ndio haya tunazungumza hapa. Ndio hiyo inaitwa hadil qadhfi, kama haikufanyika hapa, akhera itafanyika. Sasa tuchunge sana midomo yetu na kusema mtu fulani mzinifu au fulani luti anafanya amali ya kaumu luti. Habari kubwa hii. Tutakuja kusikia mbele huko kwenye hadil qadhfi, na sallallahu alaihi wasallam. Tuchunge sana midomo yetu. Basi ni hivyo, ima itapatikana hadi zina, akikiri mtu mwenyewe na kosa lile, akajitokeza kwa imam sambili mefanya zina, hakuna maneno. Akitokeza mwenyewe hakuna maneno, atapigwa tu hadi. Ikiwa ameoa atapigwa mawe mpaka afe, kama hajaoa atapigwa mboko mia, mboko mia safi kabisa, tena bila kuonewa huruma, kama Mwenyezi Mungu alivyosema na Qur'an. Na washuhudie kundi la watu waione ile adhabu, na wajue kwamba kila mmoja ajue kwamba nikifanya vile na mimi nitafanywa vile, nikifanya ile tendo hili adhabu ni hii hapa. Kila mtu atachukua hadhari. Lakini qalu kaifa anna alqatla yathbutu bi shahidaini ma'a anna alqatla a'zamu. Hizi nao shahidi wake umekuwa mzito kwa kweli, mpaka mashahidi wao wanne, akijitokeza mwenyewe mtu akakiri, sahali hakuna tabu. Sasa nauliza hapa Sayyid Muhammad Shati rahmatullahi, vipi jamaa amesema kuua inathibiti kwa mashahidi wawili tu, pamoja na kwamba ni kuua ni kosa kubwa kabisa. Mtu kuua, kuua ni kosa kubwa, tumesikia mpaka zile kisasi chake na fidia zake zilivyokuwa nzito kwa sababu ya kuua. Watu waogope, ndio maana Mwenyezi Mungu pia katoa mfano mzuri na Qur'ani, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, mna nyinyi katika kisasi mna uhai enyi wenye akili. Maana yake mshajua kwamba nikiua nitauawa, basi hatauwa mtu, kwa hivyo utapatikana uhai. Sasa jamaa wamesema vipi kuua inathibiti kwa mashahidi wawili, pamoja kwamba na kuua ni jambo kubwa. Lil imami Jaafar as-Sadiq, ana huyu imamu Jaafar as-Sadiq, huyu mtoto wa Sayyidina Muhammad al-Baqir, hawa ni katika ahli al-baiti, anasema ana nini, kalamun adhimu, ana maneno makubwa. Rahimahullahu wa radiyallahu anhu wa ardahu, adhimun jidda, maneno yake ni makubwa sana. Hawla hadhihi al-mawdhu', katika maudhui haya, maanahu, anasema maana yake, anna jarimata al-qatli, kwamba hili kosa la kuua, wa in kanat jarimatan adhimatan, japo kwamba hili kosa la kuua ni kosa kubwa, lakini la tata'adda nafsan au iddat anfus, lakini halipelekei
kwamba mtu kama mtu mmoja tu ikasabishwa kwamba katika kuwa huyu umekufa na wengine, mfahamu eh, kama mtu mmoja tu au idadi ya nafsi nyingine moja zaidi ya wili watatu kwa kusababisha kumuua mtu mmoja. Ah, sivyo. Kama mtu mmoja, kama mtu mmoja, kama wawili itakuwa kama wawili. Lakini fahishatu zina dhararuha, lakini uovu na uchafu wa zina madhara yake aktharu, ni mwingi zaidi, ala ni mujtama, katika mkusanyiko wa watu. Wama yatarattabu aliha, na yale ambayo yanatungamana juu ya fahisha kama hiyo, min al-ikhtilati, min ikhtilati al-ansab, katika madhara yanayopatikana katika zina, kuchanganya nasabu. Mtoto mwana haramu ananasibishwa na baba sio wake, alafu anachukua nasabu sio yake. Moja ile pia inapelekea pengine anakaa na watoto le bwana, ule bwana kumfanya kwamba yule ni mwanaye, kumbe si mtoto wake, ni mtoto nje tu. Sasa anakaa na watoto wake wengine, watoto wale wengine wanakuwa ni maajinabii na huyu mtoto, hawana udugu wote, kwa sababu huyu mtoto kwa nje mwana haramu, na hawa watoto ni halali, wala kuja kukaa jambo la haramu jingine la pili linapatikana. Anakaa watu maajinabii, huyu ikiwa ni mwanamume na kule kuna wanawake, au huyu ni mwanamke na ndani ya nyumba kuna watoto wa kiume, wanakutana sasa na watu walio kwa majina, haiwezekani kwa pamoja, na wao wanajihesabu kwamba ni ndugu, kumbe si ndugu. Kisha linakuja nyingine la tatu la madhara, kurithi. Hana haki ya kurithi, anarithi hawa, mafungu yao yanapungua kwa sababu ya huyu kuchukua fungu lake, na hasa hasa akija pengine akawa ni mtoto wa kiume ndio anachukua fungu kubwa zaidi. Hatari hiyo. Walima anna tuba albasharia, kwa sababu yale tabia maumbile ya kibinadamu, khalaqa Allahu fihi shahwatayn, Mwenyezi Mungu ameumbia tabia ya kibinadamu kaumba matamanio mawili, shahwatul ghadabi wa shahwatul mayl, kuna matamanio ya kighadhabu na matamanio ya mayl, kupondekea kupenda aljinsi, al-mail jinsi, wa shahwatul mail jinsi, na shaha ya kumili ile jinsi, ile jinsi ya mtu mali. Ni hadha ja'ala shara, yote ya maneno sana Jafar Sadiq radhiallahu anhu anasema, ni hadha kwa sababu hii, ja'ala shara, sheria imejalia thubutu zina, imejalia thubuta zina, kuthibiti kwa zina, bi arba'ati shuhudi, kwa ushahidi wa watu wanne, litaakudi minu, kwa sababu kutilia mikazo na kuhakikisha, wali khaturatihi, na kwa sababu ya khatari ya jambo hili la zina. Wali hadha kwa sababu hii, jaa fi hadithi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi, kaulu alwaladu lilfarashi, lilfirashi, mtoto ni wa firashi, maanake pale kutandikoni, maanake ni wa yule bwana, mtoto maanake khatari, mtoto ni wa, akija kapatikana mtoto, mtu ana mke, akaja mtoto akapatikana, mtoto atahesabika ni wake tu yule bwana mwenye mke, mpaka akiwa anaona mtoto si wake, ndio alete zile liani zile zile, akanye kwa mtoto huyu si wangu. Sasa mtoto akiwa anasajua pale wa firashi, na kumbe si mtoto wa firashi, siri hii anaijua mwanamke, anaingiza mtoto huyu eh. Wana watu wengine wanaulizwa, una watoto wangapi? Sasa na watoto kadhaa, na nasibisha kwamba ni wangu, lakini sina yakini eh, nasema tu watoto ni wangu, lakini sina yakini, kwa sababu siri yote anaijua mwanamke, watoto kwamba ni watu wake na mumeo walio naye, au kuna mtu mwingine uko naye anapita katika bustani hii, siri anajua mwanamke. Hatari sana mambo haya. Maa anna nabiyya sallama qal, pamoja na kwamba mtume sallama alisema, ihitaji bi minhu ya sauda, ihitaji bi, hizo kesi hizo zimetajwa, nafikiri tutakuja kupambana nazo ndani ya kitabu cha Bulughul Maram, hadithi hizi wa fihi dalilun ala annahu
anasema lakini sharu, lakini sheria jaala ni zawji, sheria imemwekea lakini mume imemwekea nini, makhrajan, pahala wakati, pahala pa kutokea, linafil waladi, kumkanya mtoto. Mume kaona katokeza mtoto ndani ya nyumba kwa mazingira ya kutatanisha, tuseme hivyo, kwa mazingira ya kutatanisha, hayupo kipindi, kwa namna ambayo haiwezekani, haiwezekani kuwa huyu mke kachukua mimba na kipindi hayupo. Haya sio mtu mtu aseme tu muda huu fulani hayupo basi. Kuna hesabu zake zimewekwa ndani ya fikhi, ukialeta hapa itakuwa marefu. Sasa mume anayo nafasi hiyo kumkanya mtoto, idha tayakana, akiwa na yaqini, annahu laysa minhu, kwamba mtoto ule hatukani na yeye, falahu rafdhuhu bilmulana, ana uwezo yeye kumwachina mbali mtoto ule, lakini akaleta liani, zile liani tano zile yapo zile mashahidi, na ile ya tano akasema kwamba laana ya Mwenyezi Mungu imshukie yeye kama yeye ni mwongo katika yale maneno anayodai kwamba ule mtoto si wake. Akishasema vile, kazi itakuwa kuna hadi kwa mke huyo. Mke ili atoke kwenye hadi, itabidi naye alete maliani matano, na liani la tano la mwisho mwanamke akasema ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimteremkie yeye, ikiwa ule mume anayosema kwamba ni ya ukweli, na kama yeye akiwa ni katika waongo huyu mwanamke, ambayo hiyo ghadhabu ni zito zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko laana. Ghadhabu ni jambo zito, kaachwa nalo huyu mwanamke ambaye yeye ndo anajua hasa siri ya haya majambo haya, ndo akaachwa mzigo huo, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Kwa hivyo zinaa ni kitu cha hatari sana, takiwa tujilinde, tujihifadhi kwa Mwenyezi Mungu, sijimkateleza mtu akafanya majambo haya. Wakadhalika jahalu arba'atu, haya maneno yote maneno yake Sayyidina Ja'far bin Abi Talib. Wakadhalika jahalu arba'atu shuhudi, na vile vile kujalia mashahidi wanne, li anna alfila min athnaini fa ala kulli wahidin shahidani. Na kadhalika jalu arba'atu shuhudi, na vile vile kujalia wana mashahidi wanne, lianna alfila min athnaini, kwa sababu kitendo kutokana na wawili, fa ala kulli wahidin shahidani, hiyo kila mmoja kama mashahidi wawili. Naam, nini hapa? Kwa sababu kile kitendo cha zinaa kimefanywa na watu wawili, yule mume na yule mwanamke yule, basi inakuwa kila mmoja kama kapata mashahidi wawili, unafahamu eh? Si matakiwa mashahidi wanne? Basi kile vitendo tufanya yule mume na mke, yule mwanamume na mwanamke, sio mume na mke, maana watu wa Muhammad na ndoa wafanya zinaa, basi imekuwa kila mmoja kapata mashahidi wawili, imekuwa tumerudi kule kule, mambo yanataka mashahidi wawili, mambo kama hayo. Kwa hivyo imekuwa mashahidi wanne, nimekuwa kila mmoja akachukua mashahidi wawili. Haya, sasa nasema azina, zina, azina huwa ilajul mukallafi. Zina ni kitu gani? Huwa ilajul mukallafi, ni kutia, ni kuingiza kwa mtu aliyekuwa mukallaf. Mukallaf ni mtu aqil baligh, mwenye akili, mwenye kubaligh. Alwadhihi maana yake huwa ilajul mukallafi, ni kutia, kuingiza kwa mtu aliyekalifishwa na sheria. Walau sakarana mutaadia bisukuri, japo mtu mlevi, lakini ulevi ule kalewa kwa makusudi, sio kama amekula kusudia kula dawa kisha kumbe dawa ile kamlevya. Ameelewa toka mwanzo sana, anajua mimi nakunywa ulevi, akanywa kisha anataka kufanya ile zina, ndio mukallafi. Walau sakarana, hata kama ikiwa ni mlevi, mutaadia bisukuri, alikusudia kulewa kwake. Wa kharaja bihi sabiy wal majnun, hapa umetaja ni mukallaf, mtu mwenye akili alibalighi. Kwa hivyo mtoto mdogo, mwenda wazimu, hawamo katika hukumu mukallaf. Falesa ilaju kulli minhuma zina, akija katokea mtoto akafanya tendo hilo, au mtu mgonjwa wa akili akafanya tendo hilo, haitoitwa zina hakikatan, bal huwa zina suratan, bali zina surat, lakini sio hakika. Naam, alwadhihi.
alwadhihi, maana huwa ilaju almukallaf, ni kutia kuingiza kwa mtu aliyekalifishwa na sheria. Alwadhihi maana yake mukallaf alikuwa yuko wazi kabisa, huyu mukallaf huyu yuko wazi, huyu ni mwanamume hasa, anajulikana tu kama huyu mwanamume safi. Kharaja bihi alkhunsa almushkil, ametoka kwa huyo mwanamume mukallaf alikuwa wazi, alikuwa wazi kabisa. Khunsa mushkil, khunsa mushkil ni man kiume kazaliwa binadamu, ana njia mbili, ana jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Huyu khunsa mushkil idha aulaja alata dhukuri, akija kaitia ile ala yake ya ume, fi farjin, katika njia ya mwanamke, fala yusamma ilajuhu zina, haitwi ile ilaji yake kutia kwake ile ala yake kwamba ni zina. Kwa sababu gani? Lihtimali unuthatihi, kwa sababu kuna ihtimali pengine atakuja kuwa mwanamke. Khunsa mushkil ni mtu kazaliwa ana jinsia mbili, ya kiume na kike. Sasa bado haijajulikana huyu ni nani, ni mwanamume mwanamke, mwisho wake lazima atajulikana, lakini sasa bado haijajulikana, ndio maana akitwa khunsa mushkil. Sasa bado haijajulikana, akaja akafanya tendo kama hili, haijajulikana huyu sasa ni mwanamume au mwanamke, akaja akafanya tendo kama hili, nini hukumu yake? Hii haiitwi, ndio sio wadhihi, ndio sio almukallafi alwadhi, sio mukallafi alikuwa wadhihi. Kwa sababu gani? Yeye ni khunsa mushkil. Anasema akija akachukua ala yake ile ya kiume akaingiza ndani ya njia ya mwanamke, haitwi ile ilaji yake kuingiza kwake kwamba ni zina. Kwa sababu gani? Ni ihtimali unuthati, kwamba kuna ihtimali pengine atakuja kwa mwanamke huyo, akija kabainika kwamba ni mwanamke, sasa ile tendo lake itakuwa sio zina. Wa kaunu hadha udhwan zaidan, na akiwatakuwa hukumu yake kwamba amekuwa ni mwanamke, basi hichi kiungo hichi alichokitumia kitakuwa kiungo kimezidi tu, basi hatuzingatii kwamba ni mwanamume, hichi ni kiungo tu kimezidi, basi kama viungo vingine vinavyozidi katika viungo vya binadamu, vidole vitano vinaweza kutamka kidole cha sita, kama wengine tunaona kichwa kimoja kimoja, mara mwingine mtu ana vichwa viwili vimegandana. Unaona haya ndio nasibu. Sasa na hichi pia isiwe ajabu. Kiungo nacho basi kimezidi tu basi. Naam, hashafatahu ilaju, huwa ilaju almukallaf alwadhi, hashafatu, akiingiza nini? Hashafatu, hashafatu ni ile kichwa cha ala yake mwanamume, kichwa cha ala yake, ile sehemu ambayo inatahiriwa, nikatolewa ile gomvi, basi sehemu ile ikivuka tu itaitwa ni zina. Sawa, katoa mani, hakutoa mani, yule aliyeingiliwa katoa mani, hakutoa mani. Ikiwa hii hashafa imeingia, basi al-asliya, tena hashafa yenyewe ya kiasili tokea mwanzo. Siku hizi kuna pengine zinatengenezwa hashafa za bandia, siku hizi kuna kila aina vituko, inaweza kuwa kuna hashafa imetengenezwa, mpaka ala zinatengenezwa, watu wanatengeneza vitu mbalimbali, hatuna haja kuvizungumza. Vinatengenezwa vitu ambavyo binadamu huko nyuma hawakuwa na fikra hiyo kabisa, hivi sasa vitu hivyo vipo. Kwa hivyo mashaikh hao wanapozungumza mafukaha washaona mbali nao, anasema hiyo hashafa hiyo ya asilia. Naam, hashafa anasema kharaja bihi ghairu kaasbuhi au baadhi, anasema ikiwa imetoka ile kwa sio hashafa, mtu akiingiza kidole au baadhi ya kidole chake, haipi sinayo fama, lazima iwe ala ile ya mwanamume ndio ingie, tena ipite kiasi cha hiyo cha kichwa cha hiyo ala. Akasema al-asliya kharaja bihi biha az-zaida, imetoka ile kwa kuna ala ya pili ya zaidi, wala ihtimala, japo kwa ihtimali tu pengine inaweza kuwa kuna mtu mmoja mwombili yake ana ala mbili zile, lakini ala aliyotumia ile ya zaidi sio ile inayofanya kazi, kabainika sasa katumia ala hii ya pili, wala ifanye kazi kama kaitumia tu. Kama law ishtabaha al-asliya bizaid, al-asliya bizaid, kama ikatatiza ile asli na ile zaidi, wa aulaja ahadahuma, na akaingiza moja wapo katika hizi mbili, akaingiza moja wapo katika zile mbili ikahajulikani, fala nahkumu bi anna dhalika zina, haitahukumiwa kwamba ile ni zina. Mtu ana ala mbili, mtu ana ala mbili, akaingiza moja, sasa imekuwa imeleta utata, haitojulikana akaingiza ala gani. Kwa hivyo hatutamu hukumu mtu kama amefanya zina, mfahamu. Mtu ana ala mbili, moja
inafanya kazi sawa sawa, na moja ni zaidi, ile kitu ina ihtimali, inawezekana mtu kazaliwa hivyo mwili wake. Kwa hivyo ikiwa na ala mbili akaingiza moja, hatoshi kwa basi kwamba basi kafanya zinao, kwa sababu ina kuna ihtimali inawezekana akatumia ala ile kwa mzidi ile. Tayib. Kwa hivyo hatuhukumiwa amefanya zinao, ni shaki fi kauni asliya, kwa kuwa shaka yake kwamba ni asli. Kwa hivyo iwe asliya almuttasilata, tena iliyoshikana na yeye yule mtu, iliyoshikana na yeye. Falau adkhalat hashafatan, falau adkhalat hashafatan, law iniingizwa kile hashafatu, law kiliingizwa kile kichwa cha ala, hashafatu dhakari mabani, law falau adkhalat hashafatu dhakari mabani, law niingizwa kichwa cha dhakari ilikuwa imepambanuliwa, yani haipo katika mwili wa binadamu. Hii hapa dhakari iko chini imechukuliwa, alafu akafanywa mtu uchafu. Mabani farji imepambanuka na ikaingizwa nini farji katika njia yake yule mwanamke, lam yusamma dhalika zina, haitwi zina hiyo. Mtu kuna kakatwa ile ala yake iko chini ikachukuliwa ile ikaingizwa ndani ya njia ya mwanamke, itaitwa zina, sio zina hiyo. Kwa sababu gani? Ni ada bil ittisali, kukosekana kushikamana, haijashikana na mwili wa binadamu. Hapa ndio kusema hashafatahu al-asliya, tena al-muttasilata, iloshikana na mwili wake, au kadraha, au kiasi cha ile kichwa cha dhakari. Yani kuna watu wengine pengine wamepatwa na maafa, hana pengine kuzaliwa kwake hana kile kichwa, au imetokea sababu imekatika, imetokea kapatwa na magonjwa au maafa, basi kiasi ile ile ala yake akiingiza ndani ya njia ya mwanamke kwa kiasi wa kile kipimo cha ile kichwa cha ile ala, atambua kafanya zina. Fi farjin, akitia ndani ya njia ya mbele mwanamke, fi farjin, katika njia ya mbele mwanamke. Namba 6 anasema falau adkhala qadraha, lau mtu aniingiza kiasi cha kile kichwa cha dhakar, inda wujudiha, wakati kupatikana kwake, kan sana za dhakarahu, manake mtu anayo ala yake kamili na kichwa chake kipo kama kawaida, lakini akapinda ile ala yake, ugonjwa tena utakuwa kapinda ala yake, alafu akaingiza ndani ya farji. Kando akasema kaan sana dhakaro, kama mtu akapinda ile dhakari yake, wa adkhala qadraha, akaingiza kiasi kama kile kitu cha dhakar, lam yusamma ila juu zina, haitoitwa ile ila kutia kwake kwamba ni zina. Tukisha kuwa mtu mzima hawezi lolote, lakini tukaona akifanya kutumia kama ilivyo mombi lake ile haifanyi kazi, afanye nini? Kapinda sasa hivi, kama mume ushakamuliwa wote ule mkamua maji ya miole, sasa ili apate maji mpaka dakika mwisho anaupinda ule mwone, alafu anasokota ndio upate kupita vizuri pale kwenye mashine yake. Sasa na huyu mgonjwa maskini, ala yake vile vile haifanyi kazi, akaipinda ili apate kupitisha katika sehemu hiyo inatajwa, itaitwa zina, sio zina. Hata kama akaingiza ndani kiasi cha kichwa dhaka, haitwi zina. Imamu wa mafukaha wanapeleleza kila kitu, haitwi zina. Fi fadin, katika tupu. Faman watia fiha dunahu uzira fakat, yule atakayefanya tendo hili pasina ya kuingia kwa vipimo hivyo vilivyowekwa hapa, ataadhiriwa, hatupigwa hadi, ataadhiriwa tu. Kadhi au imamu atatazama mtu mtia adabu aina gani. Leo tutafiki hapa, kwa wakati wetu umefika, inshallah taala wiki ijayo, Ijumaa ijayo tutakuja kuondekea hapa hapa, kisha tuende zetu mbele inshallah taala, tuelewe nini hii zina na ubaya wake na inathibiti vipi, kama tulivyosikia inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi kama haya makubwa, na madhambi mengine yaliokuwa makubwa na madhambi madogo. وفق الله ورسوله أعلم، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه.